Na pigia jicho hivi mama. Na kutoa mtu yojina hivyo sio jua tu kwanza moyo wangu ulishtuka. Kwanza kugombana. Gombana gombana. Nikachukua ile simu. Napokea simu na kutana mwanamke. Baada ya hapo tukawa kiala mwanamke. Mambo ya ridhaa. Kwa mwanaume anaongea kitu. Kwanza ndio akawa hivi. Kwanza nimeanza kusema mimi mwambie. Nimemwambia anielewe. Mshika kama mkashi. Mimi mwanaume ndio ninavyompenda mimi afa nifanyia vitu kama hivyo. Oh yeye mimi nilijua tu shoga yangu kuna mwanamume mjini sasa hivi. Ukae kabisa kae chini akuumize kichwa wewe ukae uvimbiane utoke machozi kisa mwanamume. Mwanamume sasa hivi mjini hakuna cha msingi sasa hivi hii. Pesa mama, tafuta pesa. Beba vitumbua mama, kama miogo mama, kama maandazi, kama nini pambana, pambana upate pesa. Sio upambana upate mwanamume. Sasa hivi kila mwanamume sasa hivi bomla machozi. Maana nyuma anamsuluhu kama wote shoga yangu. Upo. Yaani hizo shosti moyo. Kwa moyo kuonekana ndio utakufa shoga yangu. Mwanamume sasa hivi tayari la plado upo. Mafuta bei. Mwendo mdundo. Upo shoga yangu. Sasa wewe endekeza. Anyway. Mimi mwenyewe umeniona hapa. Mimi mwanamume anibabaishi. Upo. Mwanamume anibabaishi wala anitikisi. Kwanza mwenyewe najiamini. Pesa mfukoni kama yote. Mwanamume anibembeleze wa nini? Nimemzaa. Najua shosti najua wewe. Yaani siogopi. Yaani wewe una roho ngumu. Upo kama chui. Kwani kama Israeli. Na ndio maana hata jana nilipomuona mwanaume wako anatoka gesti na Amina. Sikutaka kuja kukuambia kwa sababu najua una moyo afu chui. Shoga yangu. Ndio hivyo. Ah bwana acha matani na sijaa. Jana acha bwana kumtania bwana wewe bwana. Mimi sinafikia matani. Yaani niko serious. Sikiza shoga yangu. Unajua mimi nakuelekeza tu. Jana kaona alikuwa kavaa raba za Nike na pensi ya rangi maruni. Saa moja moja anaingia roji mama. Yuko na toto Amina hilo. Mzigo wako ukasome. Unasemaje? Ah wewe si chui. Hivi shoga yangu una ubaya kiasi hicho shoga yangu? Mtu anaingia guest na mwanamke mwingine anashindwa kuniambia. Umeniambia kwa wanaume hawakutishi. Alafu mwambie tutafutie hizi pesa mama. Sasa hivi kwa nini unaanza kupa moyo unabwata moyo juu juu? Ah mwanangu wewe yule mume wangu kumbuka yule mume wangu sio bwana wangu. Umesema tutafutie pesa shoti. Achana habari sana. Hapana hapa kuna cha kutafuta pesa. Wewe ndoa na pesa wapi na wapi? Unajua kama kuolewa sasa hivi deal mjini. Mimi mwanangu nimeenda kuvunja chungu kwa babu shoga yangu kwa ajili ya yule mwanamume. Leo hii shoga yangu aje kuniacha vipi aende kutembea na msambo? Ah msikubali nakwambia. Yaani sikubali. Kwanza sasa hivi mwanamke heshima ndoa. Upo shoga yangu. Sio habari ya kutembea tembea njiani tu kudangadaka kila siku mwanamke unadharaulika. Yaani haiwezekani yani mimi leo hii yani aniacha nyumbani alafu endi kuingia. Yaani sio umenivuruga kichwa changu. Mungu wangu sio taniongea lugha gani hapa ya shosti. Wewe si ndio ulikuwa unataka kuniambia pesa hivi kwamba mwanaume asikumize kichwa, usimlilie, tutafute pesa. Asikumize, mimi nimekuambia ile ndoa. Ndoa kanisani mama tumefunga ndoa kanisani padri wazazi wote ukande mbili zote. Wewe yule, wewe sasa kwani kwa tatizo gani? Sia nikwambie. Wewe yule mwache endelee na Amina. Alafu wewe unabaki kuwa huko. Tunatafuta pesa tunajisaka. Tena huyo Amina nakwambia nikitoka hapa nisimuone. Nikimuona nakwambia atanikoma, yani atanijua kama mimi mdigo au mzigua. Yaani kanipandisha yule mwanamke yule aniliingia msambo ndake yule ndo anifanya kunichukulia bibi wangu. Yaani sikubali. Yaani nikitoka hapa dini nakwambia nitakwenda kumfanya yule mwanamke kama malaika apeleke huko sio kwa naomezezie. Ajui tumewatoa wapi? Yaani ajui kabisa mimi yani. Lakini shosti wewe muache wewe ndo uwe hudi tuzikutafute hizo pesa. Sasa mimi nimesema tutafute pesa jamani. Hivi unajua nikikwambia mume anauma? Mume anauma sio meno. Ndugu yangu utafunia ugali, mume anauma. Muone. Wao walivyokuwa wananiambia hapa matatizo yangu bwanangu anifanya hivyo ananiambia, "Muache, muache ulikuwa unajua kitu rahisi." Nakuelezea matatizo mimi ya bwana wangu umekazana, "Muache, muache, muache, muache." Wao mwanaume aliliwi, sijui tu atafuta pesa, sijui nini, ulikuwa unajua kitu rahisi wewe kuweza.